Mchezaji Andre Onana ameachwa nje ya kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon kinachoshiriki michuano ya kombe la mataifa ya Afrika, AFCON 2025. Orodha rasmi ya wachezaji 28 iliyotolewa na kocha mkuu mpya David Pagou jana tarehe 1 Disemba 2025 haikujumuisha jina la golikipa huyo wa Manchester United aliyekopeshwa Trabzonspor nchini Uturuki. Hili limekuwa jambo la kushangaza sana kwa mashabiki wengi kwa sababu Onana amekuwa golikipa namba 1 wa Cameroon tangu aliporudi kwenye timu ya taifa mwaka 2023 baada ya kutangaza kustaafu kwa muda mfupi. Katika mechi 15 za hivi karibuni za kimataifa alizocheza, alifanikiwa kuhifadhi clean sheet mara 9 na alikuwa ameonyesha kiwango cha juu sana. Sababu za msingi zinazoaminika kusababisha uamuzi huu ni pamoja na mambo yafuatayo. Kwanza, kuna historia ndefu ya migogoro kati ya Onana na viongozi wa shirikisho la soka la Cameroon, hasa rais wake Samuel Eto'o. Tukio kubwa lilikuwa wakati wa kombe la dunia 2022 nchini Qatar, ambapo Onana alifukuzwa kwenye kambi ya timu baada ya kutofautiana na kocha wa wakati huo, Rigobert Song, na Eto'o aliaminika kuwa nyuma ya uamuzi huo. Ingawa baadaye walipatana na Onana akarudi, uhusiano wao haujawahi kuwa mzuri kabisa. Pili, baada ya Cameroon kushindwa kufuzu kwa kombe la dunia 2026 baada ya kupoteza dhidi ya DR Congo mwezi Novemba, kulifanyika mabadiliko makubwa ndani ya timu. Kocha Marc Brice alifukuzwa kazi kwa sababu ya kutofautiana na Eto'o na Pagou akachukua nafasi yake. Katika mabadiliko hayo makubwa, wachezaji kadhaa wenye uzoefu mkubwa wameachwa nje, wakiwemo Vincent Aboubakar, Maicon Gadeu na sasa Onana. Hii inaonekana kama jaribio na kufanya reset kamili ya timu. Tatu, ingawa Onana alilaumiwa kidogo kwa goli moja lililofungwa na DR Congo, wengi wanaona kuwa sababu za kiufundi sio za msingi hapa. Badala yake ni swala la siasa na nguvu ndani ya shirikisho. Eto'o, ambaye alichaguliwa tena kuwa rais wa shirikisho wiki iliyopita, anaonekana kuwa anatumia nafasi yake kuondoa wachezaji wanaochukuliwa kuwa upinzani au wale ambao hawako katika kikundi chake. Kwa sasa, Cameroon itategemea magolikipa wengine kama Fabrice Ondoa, ambaye alikuwa namba 2, Simon Gapandwen Bumbu wa Olympique Marseille na wengine wachanga zaidi. Hii inamaanisha kuwa timu itakwenda AFCON bila golikipa wake bora zaidi wa sasa, jambo ambalo linaweza kuathiri sana matokeo yake. Michezo ya kwanza ya Cameroon itakuwa dhidi ya Gabon tarehe 24 Disemba 2025 huko Morocco. Bila shaka, kukosekana kwa Onana kumezua mjadala mkubwa sana barani Afrika na hata Ulaya, kwani yeye ni mmoja wa magolikipa bora wa Afrika kwa sasa. Mashabiki wengi wameonyesha kukatishwa tamaa kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema kuwa siasa zinaendelea kuharibu soka la Cameroon.